Shem. No. Chakula tayari. Oh. Ngoja nikamwite mume wangu aje tule. Oh. Ah. Mume wangu. Karibu chakula. Asante kwa. Shem. Karibu chakula. Asante. Twende mkutano sasa. Karibuni chakula. Tunaendelea kula. Chakula cha leo kitamu sana. Hongera sana. Asante. Michael. Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Kitendo ulichonifanyia pale sijafurahi na wala sijapenda. Sawa? Mimi ni mkaka yako. Ni lazima nikuelekeze misingi iliyo mizuri. Sasa mimi kama kaka nakuelekeza misingi iliyo mizuri, unaona kama mimi fala. Sina akili. Michael. Tabia hiyo spendi. Na ukiendelea na tabia hiyo, hapa kwangu utaondoka. Umeona? Unajua nisimangie kwenye chakula chako, si ndio? Mimi sikusimangi, sawa? Lakini nakwambia ukweli. Na ukweli siku zote unauma. Kula acha matani. Nani basi? Sawa. Anasusa kula. Kama vile amevemea. Lakini umekosea. Mwambie tukiwa tunakula, ungesubiria tukamaliza kula afu ndo ukamwambia. Hapana mke wangu. Mimi sina tabia hiyo. Na wala sio desturi yangu. Mimi ukinikosea, namalizana hapo hapo. Maswala kusema baadaye. Mimi sipo kabisa. Umekosea sana. Ungesubiria kwanza akala kamaliza ndio mkaongea. Maana unaonekana msimangia chakula. Tunapoelekea sasa. Unataka nani kutimue sasa? Hebu achana naye. Ni mume wangu. Kumbuka yule ni mdogo wako, mnazaliwa tumbo moja. Mama mmoja, baba mmoja. Ukifanya hivyo, wakati juzi nimetoka naye kijijini, wakasema tumwangalie vizuri. Sasa leo hii waona amekaa siku mbili amerudi kijijini, watatuelewa vibaya. Mume wangu, tengua kauli. Wewe. Mbona kama hili swali limekugusa sana? Asante. Mwisho kaimaliza sasa. Alafu mke wangu. Mimi na dharura moja.
Kuna shida gani? Hamna shida. Uko sawa? Niko sawa, ni kichefuchefu tu cha kawaida. Mbona joto la mwili limepanda kiasi hiki? Hapana. Wewe unaumwa. Ngoja nimpigie daktari wangu aje akucheki mara moja, sawa? Hapana mume wangu, nitakuwa sawa tu, ni hali ya kawaida. Nitakuwa sawa. Unajisikia vizuri? Okay, basi sina shida. Kapumzike. Mimi muda huu natoka. Sawa. Shemeji, sasa unaenda wapi? Shemeji, nisikilize. Mimi hapa naondoka. Hamna, usiondoke. Shemeji, nataka uelewe kitu kimoja. Sawa? Siku zote kufukuzana kwambie toka. Masimangu yamezidi humu ndani mimi. Hapana, usiondoke. Hazungumza naye atanielewa tu. Usiondoke. Shemeji, usiondoke. Bado nakuhitaji. Na unajua wewe kuwa hapa ni mpango wangu. Nakuomba. Bado nakuhitaji. Ni miaka 2 sasa ilikuwa imepita bila kupata kiumbe. Lakini wewe umefanya nikapata kiumbe. Naomba usiondoke. Bado nakuhitaji. Nitaongea na kaka yako, atanielewa tu. Una maana gani? Ina maana wewe una kiumbe changu? Mwana kaleta akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Klamora amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Sikiza dadangu, hukupaswa kuniomba mimi msamaha. Mimi ndio nilikuwa nikumbe msamaha. Samani, kuna dada namuulizia, anaitwa Janet. Janet? Yeah. Kwani mnafahamiana na Janet? Rafiki yangu. Rafiki yako? Ndio, ni rafiki yangu. Nina muda mrefu sana sijaonana naye. Amenielekeza kwamba anaishi hapa. Oh. Yeah. Sasa basi nifuate. Mwana kaleta akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Klamora amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za vidole. Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Asante. Karibu nyumbani. Asante. Jisikie kama uko nyumbani. Asante sana shemeji yangu. Shemeji tena? Shemeji.
Janet si rafiki yangu. Tangu lini? Jamani. Tangu lini tena? Kwani unamjua mimi? Kanitie huyo Janet hapa maana nimemiss sana. Sasa ngoja nimwite Janet. Sawa, mwite maana nimemiss sana. Wewe Janet. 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 Janet yuko wapi? Ndio huko wewe. Shida nini mama? Wewe unajua? Kamo, hebu soma hii message. Kwani mama kuna nini? Soma uelewe, soma, angalia, soma. Sasa mama, kwani hii message inamaanisha nini? Kwani hujasoma, hujui kusoma? Hujaielewa? Sijaelewa. Hujaielewa? Na huyo binti umemtoa wapi? Sasa mama, kwani huyo binti mimi nimetoka hapa nje nikamkuta, mimi nikamkaribisha anasema nani nakuuliza? Mbona sielewi? Kwani hii message inamaanisha nini? Wewe hii message hujui inamaanisha nini? Nataka twende kumtoe ndani huyo mwanamke uliyemleta hapa. Janet alikuwa ananisaidia kazi, huyu sijui umemwokota wapi sijui barabarani. Twende tukamtoe huko ndani. Unaniletea watu wanawake asieleweka. Kwani mama? Twende huko. Sikiliza sasa mama. Twende. Na watu naokota tu. Hebu mtoe huko ndani mwangu mimi sasa. Sasa mama. Nimesema aondoke nyumbani kwangu. Mama sikiliza. Huyu amekuja kumtafuta Janet. Walipotezana muda mrefu. Sasa mimi nashangaa unakuja kumfukuza, nafikiri sijui ni mtu wangu, kwamba hapana, amekuja kwa ajili ya Janet, tumsikilize. Kumbuka huyu binti ni kama wewe. Sasa unaposema kwamba aondoke, siri yako ni kabisa, kwa sababu amekuja kwa ajili ya Janet. Nimesema aondoke, maana wewe umeshakuwa king'ang'anizi hapa, kama vile wewe ndio baba mwenye nyumba. Nasema hivi, naenda jikoni nisimkute hapa kwangu. Mama. Umenielewa? Mama. Samahani mama. Naona kwa vile mimi ndio nimeleta ugomvi katika nyumba yenu. Naomba mimi niondoke mama. Ondoka. Mimi naondoka naenda jikoni, ondoka. Shari. Shari vipi? Kama kawa. Heshimishe. Poa kabisa mwanangu. Sasa huu mguu ulikuwa kwako. Sasa mimi mbona nilikuwa kwako, mbona nakuja kwako mwanangu? Na wewe ulikuwa unakuja kwangu? Ndio hivyo mwanangu. Acha masiala bwana. Ndio hivyo. Kwa sasa mwanangu tukachidi kivulini tukatulie tupige story sasa. Sasa kivuli au tu tunatembea? Poa. Labda. Kama kawa. Uniaje? Poa mwanangu. Sorry. Kram. Naam. Nangu habari ya siku mwanangu. Ni nzuri. Tuonani? Mitikasi mingi sana. Basi poa mwanangu. Leti samapya mwanangu. Hivi tukikaa kwa huo mwembe si vizuri sana? Nafikiri huo mwembe unatufaa tukae tupige story mbili tatu mwanangu. Maana kitambo bila kuwasiliana. Maana tukisema tuende nyumbani ni mbaya, alafu sitaki kwenda nyumbani maana ndo nimetoka saa hizi. Kweli. Unaonaje tuka chini tu hapo tutulie. Twende. Ila hapa pako vizuri. Hapa kumetulia. Maembe hayajakomaa kweli au sio msimu wa maembe?
Sio msimu wa maembe mwanangu. Kwa na msimu wa maembe tungekula maembe mpaka tukatoshika hapa. Penyewe mwanangu. Nasikia njaa kinoma. Oh. Bikoko rafiki yangu. Unamkumbuka yule msichana alikuwa demo wangu alikuwa anaitwa Janet? Huyo binti nilikuwa namjua vizuri sana. Yule bwana Janet nilikuwa nimeenda kazini. Sasa nilivyorudi nikakuta ameondoka. Sasa cha ajabu, leo asubuhi ile naamka nikamwage maji. Ghafla tu nikamwagia maji binti fulani, rafiki yake na Janet. Amejitambulisha kuwa ni rafiki yake na Janet. Amekuja kumwona Janet pale nyumbani, lakini ni mzuri. Ni mzuri sana. Yaani ile namwagia maji nikasema huyu binti, lakini ndio hivyo, alikuwa ni mgeni kwao, nikajifanya kama vile simshobokei sana, kumbe moyoni hivyo yani. Lakini mama amegomba sana, ameniona mimi ni mzee wa mademu, yani amefikiri kwamba tulikuwa na mawasiliano na huyo binti, kwamba nitakuwa nimemleta kisirisiri pale, labda yani tunafahamiana nini, baada ya yani itakuwa yani nimfukuza yule Janet kwa nimemleta huyo binti. Kwa amegomba sana na sijui nifanye nini yani. Huyo binti nilikuwa namjua vizuri sana. Cha ajabu na shangaa, kwani ameondoka? Lakini hata hivyo Mungu si Asmani. Pengine hiyo neema ya huyo binti mwingine aliyekuja ni mpango wa Mungu. Hivyo basi nichukomba rafiki yangu, fanya kia jitihada umweke ndani. Basi poa Bikoko. Umenishauri mazuri, na hisi au mashauri nitafanyia kazi. Poa, nashukuru kunielewa. Nafikiri hapa nielekee hivi, kuna shule nataka nikaifanye mara moja. Basi poa, ina noma. Mwana kaleta ua, akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Klamora amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba. Hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za vidole. Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Sauti ya mahaba yenye tahadhari. Nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani, siri imevala shela ya harusi. Usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mdogo naye kaja mjini, anataja mitaa ya kusadikika. Jingwa anauliza njia
hucheka, anasema